rouge des médias. Mwangalizi watukufu, assalamu alaikum. Gani wa zimana aidahari mwa mpango mbao shikomori. Yema kusoda ya mpango unu lupzahari hashirishi ilu hai hatu. Siuka na makalima ya shijeni, riuzisa mdu ya rabia na mna kuhambwa shikomori. Wasina ulata wakati na rungu shipindisha leo. Handani inga mnalikalima la mbao baraj. Tijuanza unabie na mnalikuhambwa shikomori. Baraj shikomori yu hambwa baho. Ye batima, suwa mbaje shikomori? Sina ujuu. Ye boku. Inji. Ye benediction so badesh koma? Utawaza. Ewa handaninga mnalikali malambwa o baraj. Tijuanza unambie na mnalikuwa mbwa shikomo. Baraj. Baraj yo mdunila ya ubaya. Ame baraj shikomo. Mru ya baraj. Je passe. Ye batima so mbaje shikomo? Ah. Batima yo faka yangi bapre. Ah, je passe. Handani nga mnalikali malambo au banan? Tujuanza unambie na mnalikuwa mwa shikomo. Rove. Ye boku so mbaje shikomo? Inji. Hamuiso nga mnalikali malambo au bush? Tujuanza unambie na mnalikuwa mwa shikomo. Hanyo. Marhaba benji wakubali hadis dawenas. Batima. Kokobe. Ye boku so mbaje shikomo? Bebe. Kwa handani nga mnalikali malambo au baraj? Tujuanza unambie na mnalikuwa mwa shikomo. Lo yani mraba. Yani nisu chiri ya mraba yani msiano siviri. Ye batima so mbaje shikomo? Batima genre nyumba nundra tu. Nyumba nundra. Yani genre nyumba ya ilo ahotu. Ewa handani nga mnalikali malambo au baraj? Tujuanza unambie na mnalikuwa mwa shikomo. Baraj. Ba yo garada u jarad garada efrongo yo jarada ahadan ye benediction benediction je passe ye bénéfice so mbaje shikomo faida hamu isonga mnalikali malambo au bush tujanza unabie na mnalikuwa mbwa shikomo yambo hanyu marhaba menji wa kubali hadis dawenas ye bâtiment yo société. Ye boku so mbaje shikomo boku marhaba menji bénéfice Umunda hamavunda herida. Hamuisonga mnalikali malambo au bush. Tujuanza unambie na mnalikuwa mbwa shikomo. Hanyo. Marhaba menji kwa kubali hadis dawinas. Ye benediction. Malaise. Hamuisonga mnalikali malambo au bush. Tujuanza unambie na mnalikuwa mbwa shikomo. Yo hanyo. Marhaba menji kwa kubali hadis dawinas. Ye boku so mbaje shikomo. Boku. Yo nyengi. Ye benediction. Benediction yo zorad. Ye bénéfice so mbaje shikomo? Bénéfice genre ni kasi uza tiganye ma maraliko mara shirene. Ni kama shuna ko muza kati mno ha 250 tiganye ralkomi o ça veut dire ma ti bénéficier. Ye bénédiction so mbaje shikomo? Ye bénéfice so mbaje shikomo? Ndra mbahindu. Se kongona mbaindu ikaona mapesa yango na wenzo kama hunda benefits kama pesa. Ni wa hamu isonga mnani kalima la mbao bush. Tujuanza unambie na mnali kuhambwa shikomo. Bush. Hanyo. Maraba menji kwa kubali wa disi dawenas. Hamu isonga mnani kalima la mbao boku. Tujuanza unambie nili kuhambwa shikomo. Bebe. Maraba menji kwa kubali wa disi dawenas. Bebe.
Mwangalizi wa tukufu, assalamu alaikum. Nganyi wadzima Aida, harima mpango mbao Shikomori. Ngarijohenda na umunikani ya majawabu ya haishi pindi shaliwu. Amara harija karangri na umunikani ya majawabu. Ngarijohenda na ushukuria wanduka undu wa renga funvu harima haishi pindi shaliwu. Na na ushukuria wajau wanduka undu wa sidi ya umudili usuni wa mpango mbao. Handani nga mnyalika limala mbao baraj. Ika uhalu ha Shikomori, siuhamba bahu, hau mraba. Nga minawaja ule kalimela mbao batimo. Ika uhalu ha Shikomori, siuhamba jumbe, hau jumba, hau nyumba. Nga minawaja ule kalimela mbao boku. Ika uhalu ha Shikomori, siuhamba shinji, hau menji, hau shengi, hau da, hau inji. Gamina wancha ule kalimela mbao benediction, ika uhalu ha Shikomori, siuhamba baraka, hau radhi. Gamina wancha ule kalimela mbao benefice, ika uhalu ha Shikomori, siuhamba faida, hau tanafu. Hamwiso gamnale kalimela mbao bush, ika uhalu ha Shikomori, siuhamba hanywa, hau hanywa. Hamwiso ngarita hauzi sama hazatu, yeka ima jawabura ya toa vanuka ya timema, haukasiti wa jizi wa iluha, shangarita hauri hashirishe iluha ya hatu. Na haina mruikau ujuka na majawabu mema zaidi rahana ya nura ya toa vanu, ujujua ya ranzishi harimu wa zinzia za mawashule ya nuzinu, yude nzia yuka na maudu ngarijuka na Shikomori shema shuhanzi harimu wa imabuku ya hatu. Marahaba menji wangalizu wa tukufu ngarijaunana harimu ipilisha saya, ika mguwa venzi. Rouge dit Média, la communication n'a plus de frein.